I am a teacher in Kokuro, I want to tell you that this humble man who the community and the ODM people have uplifted and you have identified and plucked from us is a person of honesty, and it's a person who will serve all of us. Your Excellency, I want to congratulate Mbadi on his appointment. I know that Mbadi will work for Kenya and will work for Kenya well. Nyawangaya, I also want to congratulate you on your election to the seat of ODM chair. Wewe ukikalia hiyo kiti, sasa hiyo kiti umekaa sawa sawa. Rais, nikimaliza, kuna msemo ya Kiswahili watu wanasema, ati utende mema uende zako. Sisi watu wa Migori, wa Homa Bay, wa Siaya, na hii eneo ya magharibi yote, tunasema tenda wema na urudi tena. Wale wanasema uende zako ni shauri yao, sisi tunasema urudi tena na tena na tena, na tuendelea na matendo ama vitendo vizuri. Asante sana na Mungu atubariki sisi zote. Asante sana. Governor wa mwisho kuongea, last but not least, Governor kutoka Mombasa. Governor...